Sawa, sikia, wewe ndio utoe godoro. Jana umekojoa usiku. Wewe chizi ni. Mimi nikatoe godoro wakati wewe ndio umekojoa. Sasa wewe ndio umekojoa jana usiku. Moja kujitoa akili wewe. Usini, wewe ndio umekojoa, nenda katoe godoro. Kana wewe ndio umekojoa, mimi sijakojoa bwana. Wewe ndio umekojoa, nenda katoe godoro. Kana laisse-moi. Kana laisse-moi, je peux pas faire ça. Kana je vous torture. Kwanza kuwezaisha kwa majirani, mimi sijakojoa. Wewe ndio umekojoa, nenda katoe godoro. Kwa unajitoa akili. Tembea. Wapi? Kati ya midoli wawili ni nani? Nani akuuliza? Wewe. Mbona sikuelewi? Nimeuliza kati ya hawa ni nani mwenye huo ujauzito? Ujauzito? Kaina kwaje ukatembea na Feti? Kwa nini wewe umetembea naye? Wewe umekosa mademo yote mtaani ukaamua tembea na Feti. Usini. Mbona unapenda kunifuatafuata kama mkia kila mahali? Wewe kwa nini umetoka na Feti? Mimi tembea na Feti kwa sababu nampenda. Nyie keleleni. Wewe. Ina maana unataka kuniambia wewe umetembea na wanaume wote wawili? Ilikuwaje? Ilikuwaje nakuuliza? Sister. Ukipita pale umeangusha mtandio. Hawa kwako. Oh. Asante. Mimi naitwa Ufini. Mimi naitwa Feti. Kukutana na wewe imekuwa ni bahati kubwa sana kwangu. Ningeomba unisaidie namba ya simu. Basi sawa, mna shida. Asante. Ndakucheki na mangu inaisha na 160. Sawa, poa, mna shida. Vipi, mbona umenuna? Sikia. Ngoja mimi nitoke mara moja. Naelekea dukani, kuna vitu nimesahau. Nakuja sasa hivi. Vipi, kwa twende wote? Yaani mimi nitoke na wewe tena. Kwani sina akili timamu au? Kwa siku hizi sina akili. Sijasema hauna akili. Ila naona nikitoka na wewe nikupotezeana muda. Haya, umekuwa dogo.
Nijeleze vipi najue kama mina mpenda, nijeleze vipi najue kama mina mweza. Mwenzangu akishua naogopa tanikata, homkwetu anajua ni ugali mboga dagaa. Mimchafa kita mto kwangu wa kwazima, moyo hofu imetanda, mapenzi yananichanganya. Nishamfata sana kumwomba namba kanikataria. Mwambieni namwaza, nashindwa hata kusema. Mwambieni namwaza. Samahani, ni bahati mbaya. Usijali, bahati mbaya zipo na zitaendelea kuwa. Sawa. Naitwa Kano. Unaitwa nani? Mimi naitwa Feti. Oh, jina zuri sana. Vipi? Tunaweza kuwa marafiki? Ndio. Okay. Una simu? Simu nimeiacha nyumbani. Sawa. Lakini namba yako si umekariri kichwani? Ndio. Kweli. Sawa basi, mimi nitakubipu, then ukifika nyumbani namba yangu imeisha 79. Basi kwa amesha. Mbona cheka kama chizi kwa na jala jipya? Hivyo Fini, hawezi kumwacha mtu hata mara moja akafurahi. Yaani ukimkuta mtu amekaa na furaha zake unamharibia. Kwa nini? Kanu bwana, shikisha mimi nijue kinachokufurahisha. Fini, usipende sana kufuatilia mambo ya watu. Fanya mambo yako. Mbona mimi sikuingili kwenye mambo yako? Umeenda chooni, umefanya starehe zako, umemaliza. Sija kuingilia kwa chochote. Lakini kwa nini unaniingilia kwenye starehe zangu? Kanu, kwa mimi kuulizwa na furaha gani leo nimekuingilia? Oya babu. Fanya mambo yako. Acha kufuatilia mambo ya watu. Mbona sija kuingilia Kanu? Hebu fanya mambo yako bana. Unajua nini mpenzi wangu? Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Nataka kesho tutoke out. Jamani, kwa usikii ninachokiongea? Niambie. Niko nasema hivi, nataka kesho tutoke out. Sawa, haina shida. Alafu, mbona unaonekana uko busy sana na simu? Kwa hiyo, unaona hiyo simu ndio muhimu sana kuliko mimi? Hai. Unajua mimi nakupenda sana.
Sorry, simu inaita. Kwa hiyo nitakucheki baadaye kidogo. Ni simu ya muhimu. Bye. Katika siku ambayo ina furaha ya leo imetisha. Unaona muda wote tulikuwa dukani, nimekutana na demu mweupe anatisha kama malaika. Sijui niufanishe na nani hapa Bongo. Demu mkali Kanu, navyokujua siku kumwona shemeji yako, acha tamani sisi nikakuua hapo. Nipo razi nifanye kitu chochote kwa demu mweupe. Kwanza kwenye hilo gate hatuna haja ya kuweka umeme. Akifika yeye mwenyewe mwanga. Achana na hilo la kwako sasa. Umeongea sana. Unaona mimi ule muda nimetoka hapa nikakwambia kwamba naenda dukani kuna kitu nimesahau. Bora hata nilitoka mwenyewe, maana ningetoka na wewe nisingepata hata hiyo bahati. Unajua nini? Nimetoka hapa nyumbani. Huyo. Si nikafika kwenye kona mwanangu. Nilikuwa kama nimechanganyikiwa kidogo hivi, maana ulikuwa umeshanichanganya mwanangu. Nimefika kwenye kona ile nakatiza. Si nikapamiana na mtoto. Bwana, wa mchumba. Ni piskali kinoma. Sasa bwana, nilivyopamiana naye. Ushaangalia picha la kindi wewe. Asa kama ushaangaliaga picha la kindi ndo kama lilikuwa linatokea pale mwana. Simepamiana hivi. Mtoto alikuwa ameshika nyanya, kimfuko chenye nyanya kikadondoka chini. Mbona kilipodondoka chini sasa, ile nainama, mtoto kaniwahi kanishika mkono. Nilijisi kufa hivi. Si nikainua macho babu. Ile namwangalia hivi, mtoto jicho limelegea. Nikakosa hata ujasiri wa kumtizama. Anataka kuanguka hivi. Ile namshika nimsimamishe. Mtoto kaangukia kifuani. Huyo hapo mwanangu nikamdaka. Umeona? Sijakaa sawa baada ya kumdaka. Mtoto akaniangalia anataka kunipa mdomo. Nikamwambia no. Muda bado. Umeona? Kaniomba namba nikampa, naye kanipa namba yake. Akataka kuongea mwanangu. Nikamwambia tulia misi. Ile kibabe ile. Mimi kuna sehemu na wae. Kwa hiyo ukiwa na shida na mimi utanikola. Kisha nikaondoka mwanangu. Naondoka sijafika mbali, mtoto kaanza kunifuatafuata. Mtoto mwenyewe mkali huyo mwanangu. Achana na huyo wako, mtoto mwenye pisi mweupe. Yaani mimi ninavyohisi, siku Mungu anamuumba, malaika wote walilala. Ushindana na mimi. Huyo mwanamke huyo mweupe nataka unifanye kama Sharukan. Wewe unamuonesha mapenzi. Mimi sitaki aguswe na mtu yoyote. Sema tu hapa kuna changamoto moja, nimpigia simu apatikane. Mbona kama kwangu vile? Mimi mwenyewe nimempigia apatikane. Ila nahisi kwa jinsi anavyonipenda na alivyokuwa anajishobokesha atanipigia mwenyewe. Acha mimi nikuache, mimi nenda ndani kwanza. Nenda nikaote au mama, si nikienda kwenda kuote na rudia ndoto, sitaki uniamshe mjinga wewe. Sio mchumba karatasi. Wasikia? Waangalie usiguse simu yangu ipo kwenye chaji huko.
Mbona umetupia sana? Unaenda wapi? Sikia mwanangu, nili apply kazi Masaki, simu zimeshaita, ndo naingia huko nikacheki misha. Kama umeingia wapi? I see kone na Masaki. Unajua nini mwanangu, mimi nimekuacha tu ushike hii kofia. Unashikashika, una hela za kununua hii kofia. Unajua nilinunua bei gani wewe? Sikia, mimi muda sio mrefu natoka nikiandaa navaa na mimi ninatoa ngoma kufuatilia mambo ya kazi. Basi fresh mwanangu. Wewe nenda kajiandae. Umepata kazi, unaingia chooni kwenda kuoga, nenda kuoga chooni masaa kibao. Sasa unaishi bila kazi, lazima nicheki kazi. Kupenda huko bwana. Feti rafiki yangu, siku ya leo umekuwa ni mtu wa kulialia tu, wa huzuni, unajitenga. Niambie, kinachokusibu ni nini hasa? Zu, ni yale yale tu. Mkane. Mkane? Mkane amefanya nini? Mkane leo nilikuwa nimepanga nimtoe out. Akanikubalia kabisa. Lakini cha kushangaza sasa hivi kanibadilikia. Yaani hajali chochote kuhusu mimi. Hata nikiwa naye yuko busy tu na simu. Nampenda sana. Anashindwa kuangalia jinsi gani ninavyojitolea kwake. Nampa kila anachokitaka. Kwa mimi ninachojua, Mkana nakupenda sana. Huenda leo alikuwa na mawazo. Usijali. Mimi nikipata muda nitazungumza naye. Usilie rafiki yangu. Sipendi ninavyokuona katika hali hii. Napenda muda wote uwe na furaha. Na kuahidi naenda kuongea na Mkana. Na imani atanielewa, atakupenda, atafurahi. Na mimi siku zote napenda uwe na furaha sana. Sawa. Usijali rafiki yangu. Sipendi upoteze furaha hii. Kwa sababu na mimi napenda uwe na furaha kama mimi. Kipindi nalizaliwa. Kwa mwanangu hapa ndo Masaki. Na wewe hapa ndo Twangoma. Hivi mbona unapenda kunifuatilia sana mwanangu? Sasa kati wewe na wewe unafuatilia mwenzi. Nimetoka nyumbani nimekuacha. Lakini nimefika huko naona anakuja nyuma nyuma tu. Haiwezekani wewe ni yako na Masaki, afu uje ujikalisha chini ya mti. Wewe baba, sikilize. Hivyo Fini, wewe unajikuta kama nani? Ni kwa nini kila siku napita kwenye njia zangu? Hivi unasikia unachokiongea Kanu? Wewe ni yako wewe useme unaenda Masaki, kumbe kuja kujikalisha chini ya mti. Una maana gani? Kati ya mimi na wewe nani anamfuata mwenzake? Mimi nimetoka nimekuacha nyumbani. Nimekuja huku na wewe umekuja nyuma nyuma kama mkini. Kanu haiwezekani mao. Haiwezekani wanifuatilia kila siku, mambo yangu haikuhusu hata mara moja. Mambo yako yanihusu, si ndio? Kwa hiyo mambo yangu mimi ndio yanakuhusu wewe. Kila siku unanifuatilia. Oya baba, fuata njia zako na mimi nifuate njia zangu. Sio unakuja tu, nitakuja nikuumize. Kwa hiyo unaona na faidi uka hapa, nao baki hapo. Kazi kuharibiana siku.
mwambieni namwaza, nashindwa hata kusema, mwambieni namwaza, hata nikilala ndia. Shemeji, habari yako? Nakusikiliza. Hata salamu tu nashindwa kuitikia kweli. Anyway, tusifike mbali. Shemeji, rafiki yangu analia sana, ana huzuni sana. Niambie, nini kinaendelea? Ni vyema alivyokutuma wewe, ili mradi ukule wote umefike kupitia shoga yake. Naomba unisikize kwa makini. Tenda ifikishe hii taarifa kama nitakavyokuambia. Nenda kamwambie shoga yako kwamba mimi na yeye basi. Hii yote ni kwa sababu nimepata penzi jipya. Nimepata mwanamke ambaye yeye ananipenda na mimi nampenda. Feti mimi nilikuwa simpendi. Ni shobo zake tu. Nilikuwa nakula pesa zake kwa sababu alikuwa ananipa tu. Lakini hayupo kabisa ndani ya moyo wangu. Hivyo nenda kumwambia kwamba mimi na yeye mapenzi yamekwisha. Alafu hiyo tabia ya kuniita shemeji tena uache mara moja. Na kama huna kazi ya kufanya, fuatia tu mambo ya watu. Ni bora utafute dangu kwa ajili. Mind your business. Anadharau kweli huyu. Ashamaliza pesa zote za rafiki yangu. Sasa hivi anajiona yeye ndio yeye. Ashayapatia maisha. Ngoja tuone. Haina haja ya kulia. Hata kama ukiendelea kulia, hakuna utakachokibadilisha. Mkane sio mwanamume sahihi kwako, kwa sababu hana mapenzi ya dhati na wewe. Haina haja ya kulia rafiki yangu. Utapata mwanaume aliye sahihi kwako na sio Mkane. Na atakuja, atakupenda, atakujali. Haina haja ya kulia. Sawa. Tafadhali sana, nipo na mgeni wangu muhimu sana ndani. Ni mpenzi wangu. Sawa. Naomba shoga yako nishamwambia kwa moyo sikutaki. Feti, mimi naye mapenzi yashakuisha. Naomba ondoka. Moyo hofu imetanda, mapenzi yananichanganya. Nishamfuata sana kumwomba na mpaka nikataria. Mwambieni namwaza, nashindwa hata kusema, mwambieni namwaza, hata nikilala ndia. Mwambieni namwaza, mwambieni namwaza, mzuri anapendeza kila saa, naogopa hata kumfuata, moyo nashikwa na mashaka kila ninapomuona. Wasiwasi wangu kukosa penzi lake, na ndoto yangu mpaka niwe na yeye.
Eti shida nini? Mbona umenisubirisha hapo sana utokei? Nimepigwa na jua sana. Samahani Ofini, dada ametoka, kwa hiyo nilikuwa nimebanwa sana, na pale nyumbani kulikuwa mna mtu mwingine yoyote yule wa kumwachia pale, kwa hiyo kanibidi tu iwe hivyo. Na shida nini? Mbona upokee simu yangu? Simu yangu imezima na nyumbani umeme umeisha. Kwa umeme ndio shida, ndio maana upatikani? Ndio, na hata bila hivyo dada hana hela. Tunaweza tukaweka umeme kesho, kwa hiyo nahisi kesho simu yangu itakuwa ipo hewani. Kumbe shida ni umeme. Sawa, inaweza kukusaidia. Asante. Usijali. Game. Nadrimika hapa mwanangu. Lakini vipi? Mbona umekawia sana? Au wamekuchomesha mahindi nini? Mimi si kuchomeshwa mahindi. Si nikwaga nenda kwa mpenzi wangu. Nilipofika hapo sokoni kuta mtu mweupe. Hebu sikia, mwana zidi kunichanganya. Unajua siku hiyo nimeona rangi nyekundu, leo nimeona ya blue. Sijua na nini, kama malaika. Mpenzi karatasi au sio? Sio mpenzi karatasi wewe, kwa ni heshima dogo. Nilipofika hapo, baby, unataka tuende wapi? Unataka kuembele lodge? Nilipokuwa mimi na akili kajiongeza, lodge. Tukaenda. Usimuone hiyo futano wangu mitoka nayo hapo. Kenda kulipia guest. Kula mzigo, sina muda. Sio kama wewe kushinda nyumbani kucheza game. Faidi wanaume wako. Mapema yote umeshakula mzigo. Lakini kwenda ikawa kweli. Sawa. Lakini wewe hata kubeba kitoto ndo uwezi. Hizo nguvu za kiume unaweza ukawa nazo kweli? Nguvu za kiume ninazo. Na Kanu umeanza vizuri na kumaliza vibaya. Na hapo umevuka mipaka. Mimi nakusaje nguvu za kiume? Mimi sio kama wewe rejareja kama mlenda. Mimi na nguvu za kiume, ndio maana nimependwa na mpenzi mweupe. Una bahati gani ya kupendwa naye? Hiyo tu unaitoa wapi? Imekuuma imekutouch. Mimi kaka yako mjukuu wa Felix Mwandambo. Siwezi kudanganywa kwa chochote. Ufini, huwezi kunidanganya mimi hata siku. Bwana mdogo, leo umedanganya. Sitaki uniharibie siku. Mimi nipo mweupe, niko na malaika. Mimi naitwa Ufini, je kushindwa jambo. Mbona leo una furaha sana? Au umepata penzi jipya? Hapana bwana, ni marafiki zangu tu. Yaani nimekuta meseji hizo. Marafiki zako? Marafiki gani hao? Wa kike au wa kiume? Wa kiume. Wa kiume? Nitambulishe basi. Nikutambulishe nini?
Unitambulishe tu kama marafiki zako wa kiume na mimi wanijue. Sawa, ngoja mimi niingie ndani. Lakini leo una furaha sana. Haya poa, ngoja mimi niendelee kuwajibu maana inaonekana meseji hizo amezituma muda sana. Nimekuweka sana? Hapana. Umechelewa lakini sio sana kivile. Kuna mambo alikuwa yameingiliana ndio maana nikachelewa kule. Tatizo. Kanuni shemeji yako. Peta hivi ujasika ukaa naye. Shemeji yangu kivipi? Huyu sio shemeji yangu mimi. Huyu ni mpenzi wangu mimi. Mpenzi wako? Wewe unajisikia nacho kiongea wewe? Babe, huyu ni mpenzi wangu. Babe, huyu ni nani? Mpenzi wangu. Sikilini na hapa challenge. Hii mmoja. Yule atakayeweza kunihudumia na kunijali kwa wakati ndio atakayebaki nami. La sivyo. Basa. Itabidi nifanye kitu kwa ajili yake. Fini mtoto mdogo sana, hawezi kunishinda kwa chochote kile, maana kama ni kumnyea nishamnyea na kumtawaza. Kwa hiyo hawezi kunishinda kwa chochote kile, nitamwonyesha. Kano, unajidanganya na mtoto mdogo sana. Au mambo tuache soma kutawa. Nimetangulia kuliona jua kabla yako. Hawezi kushindana na mimi hata siku moja. Na kuonesha kama mimi ni kakako. Utawahi kuniheshimu. Usipende tengeneze heshima hapa. Utajua mimi ni nani. Mimi ni Ofini, sitaki kushindwa na jambo lolote. Umejidanganya mdogo wangu. Nawahi kuwa kontawa wa mtaa huu. Oh, nizidi kwa chochote. Umeamua kuingia bati moja na mimi. Haya, karibu. Tutaona kati yangu mimi na wewe nani. Ofini, mimi ni kaka yako mjukuu wa Mwandambo. Tutaona kama utanizidi kwa chochote kile. Si ujuti moyo wangu kupenda, sio mbaya. Nachojuta kila mie nikipenda, unapoachwa. Aliyesema chagua kwa macho, na ikapata chaguo. Ameshatupa funguo, yupo ng'ambo, ameshavunja upendo. Labda si riziki mapenzi, ndo maana ananitesa. Si apati mapenzi kila mie napopenda. Barabara ya mapenzi ndo inanitesa. Akili nawaza mapenzi, moyo unagoma, sitaki kurudia enzi.
Nipeni mbinu ya kuacha nisialili tena, nipeni mbinu ya kuacha kulia mkiachwa hamli, nipeni mbinu ya kuacha kulia, nipeni mbinu ya kuacha kulia sialili tena. Sikia mambo ya master. Dogo, acha wivu. Najua vitu kama hivyo hauviwezi. Na siku hizi lazima nikuoneshe show. Huwezi kujilinganisha na mimi. Watuwekee challenge, bacho na mtu mdogo kama wewe. Hawezi kupingana na mimi. Ndio maana vitu kama hivi. Ofini, fanya kila kitu lakini tusigusane mimi. Unajua kabisa mimi nina matatizo. Lakini unakuja kunikia harufu yako. Asa matatizo gani? Wewe una matatizo yoyote? Na yote ni wivu. Hamida, shoga yangu. Niambie Feti, shoga yangu. Samani kwa usumbufu. Bila samani shoga yangu Feti. Kuna kitu naomba uweze kunisaidia. Yaani hapa kuna mzigo nilikuwa nataka nikupe, afu kuna mtu yuko hapo mbele tu. Feti. Mzigo gani huo? Hapana. Yaani uruhusiwi kufungua na yaani naitaki kabisa mimi niufungue mzigo niweze kukuonesha wewe. Na wakati ni zawadi ambayo nampelekea mtu. Sawa, kwa sababu wewe ni shoga yangu, mimi nitapeleka huo mzigo. Huyo mtu mwenyewe yuko hapo tu kwenye ile nyumba ya mjeshi pale. Utamkuta yuko pale amesimama. Kwa hiyo naomba uweze kumpelekea huo mzigo. Sijali shoga yangu. Haya. Bali kakaangu. Salama. Kwema. Kwema. Samani kakaangu, kuna mzigo nimeagiza na kuletee. Na sio ndio tutakuwa mwenye mzigo. Mzigo? Unamaanisha nini? Feti kaniagiza nikuletee mzigo. Kwa Feti upo wapi? Kuna sehemu moja kaelekea mara moja, lakini achelewi sana, narudi nyumbani. Bye sawa. Poa basi. Pole sana. Najua nitakuwa nimekuweka sana. Usijali. Hata babu yangu Clemens Mwandambo alishaniambia, chelewa ili ufike na haraka haraka ina baraka. Na hata hivyo kuna kazi nilikuwa namalizia nyumbani. Ndio ulionifanya mimi niweze kuchelewa. Ya hivyo sio mbaya. Nimekuja na mzigo wako. Najua labda ni kidogo, lakini nesi kwako itakuwa ni kitu kikubwa sana. Nimekununulia shati. Nafikiri utaipenda.
Samani, naruhusiwa kuifungua? Yes babe, kama ni mzigo wako. Wow, ni vizuri sana. Nadhani nikilivaa nitapendeza. Asante sana. Nadhani unanipenda sana na ndio maana nakuletea zawadi. Yes, nakupenda. Basi sawa, na hata hivyo kuna kazi nilikuwa sijimalizia nyumbani. Naomba niweze kuacha. Bye. Huwezi kushindana na kaka yako mjukuu Clemence Mwandambo. Utaipenda. Ndio kwanza shughuli inaanza. Hapa Kano hatuoi. Mchawi tulikuwekeza. Vipi mkia wangu? Naona kama kawaida yako unajichua. Kano, hilo shati umeiba wapi? Mbona sitaki kuona ndio shati? Na vipi kuhusu wewe? Hilo la kwako umelitoa wapi? Maana sijawahi kukuona hata siku moja ukivaa shati nzuri kama hilo. Nimezoea kukuona ukiwa unavaa yale matambara yako ambayo yametoboka kama chini. Ile shati nimepewa na mpenzi wangu. Tatizo hilo. Ina maana na wewe amekupa? Ndo wakupe hilo? Hilo ni jibu. Hii kitaalamu inaitwaje? Bila shaka ili ni penzi mgawa. Nachoka mimi kaka yako mjukuu Clemence Mwandambo. Mchana mwema haya. Kwa na mpenzi hadi la. Sasa Mungu anipe nini? Tayari mtoto kashazama. Mwenyewe kajisahau. Acha nipige mpasi yangu. Yaani mkia ni mkia tu siku zote. Hawezi kubadilika kuwa kichwa. Nyumba yenyewe kubwa hii. Amekosa kabisa sehemu ya kupumzika mpaka aje kupumzika nilipo mimi. Nachoka mimi kaka yake mjukuu Clemence Mwandambo.
Aone kapigiwa. Mbona kainuka kwa makini sana akiwa na tabasamu? Huyu mwanamke atakuja kutuoa. Jamani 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 Faith. Kwa kitaalamu inaitwa penzi mgawanyiko hili. Jamani Faith moto into alo. Kidogo tu kitu kishajibu kwisha. Kanu. Eti hakuna kwenda kwa mchumba leo wala.
Niambie vipi wangu. Usijali. Nakuja muda sio mrefu. Nishamaliza. Nguo nishapiga pasi, nishaka kila kitu sawa. Kwa hiyo sasa hivi nakuja. Ngoja nikajiandae. Sawa. Mchumba. Oya, sikia mwanangu basi. Mimi natoka mara moja naenda kumuona mchumba. Kwa hiyo wewe baki hapo na linda, mimi naenda kumcheck fiti. Safari njema. Nguo zangu nilikuwa nimeziweka pale ndani ziko wapi? Maana nilikuwa nimeshaziweka kabisa, nimeziandaa. Nimeshazipiga hadi pasi, ziko wapi? Kwa siku tunavalia na nguo. Oya babu. Mimi na wewe tunakaa huko ndani wawili. Hakuna mtu mwingine anayekaa huko ndani. Nguo zangu ziko wapi? Siwezi kujua masuala ya nguo. Mimi na wasiwasi na hii nyumba hii. Sababu haiwezekani mimi nenda kuoga na kutoa kupupo kwenye maji. Na hivi najimwagia maji hivi. Nasikia naanza kuwashwa. Mimi na wasiwasi na hii nyumba, mtakuwa mna majini ama shetani. Anaweza kuwa jini ama shetani ndio kaiba nguo zako. Mimi na wasiwasi na hili gate. Wewe niamini. Vipi? Au ni umeniweka upupu kwenye maji? Mimi sijakuweka upupu. Asa, wewe amini tu mna jini. Kula chuma hicho. Wanajifanya wajanja nje watu wa mjini. Haya. Kaende kwa mchumba. Wewe unanichukuliaje mimi? Kwa nini umechoma nguo zangu? Kivipi? Una ushahidi gani kama ndio nimechoma nguo zako? Wewe babu. Humu ndani nimekuacha wewe peke yako. Nani mwingine anaweza kuchoma kama sio wewe? Kumbe inawezekana ndio umeniwekea upupu kwenye maji kwa sababu tupo wawili hapa ndani. Inawezekana ni wewe kwa sababu wewe umeniface, mimi sijakuface sehemu yoyote. Wewe umekuja na hasira zako huko hicho Ufini, wewe umechukua nguo zangu umeenda kuzichoma. Nimezichoma wapi? Au inawezekana wewe ndio ukanifanyia hili swali mimi ndio unaonekana hivi. Inawezekana wewe ni face moja kwa moja tu unachoma nguo zako. Na kama sio wewe, itakuwa ni jini. Ukachoma hizo. Wewe niamini. Ufini. Mimi naona ulipofikia ni pabaya sana. Sasa ngoja upone, nitakushughulikia. Maana nikikushughulikia sasa hivi siwezi kugusa mwili wako. Usije ukaniambukiza maupupu yako. Mumizo jini aliyechoma nguo zako, sio mimi. Ushanichosha mimi. Nilikuwa nimeanza kutokuchoka tena, ushanichosha tena mkuu mwandamu. Ndio kwa mtumbo unaacha peke yangu na maumivu tu chana mzima. Kula chuma hicho, bado ngoma mbichi. Funza kujifanya mjanja. Wewe mjanja hivyo hivyo. Jini katoka hivi kunitoa upupu kwenye maji kama sio wewe. Ni wewe. James Eliki mekritike. Haya, acha tuone. Kaote ndo chomoko kwa mpenzi. Hivi unajua umenizalilisha wewe. Wewe wakuja kutembea na hii midori miwili. Kweli? Basi hata ungekuwa wanaume wa maana, wakakupa hata maisha. Watakusaidia nini hao? Unashinda kutafuta mwanaume wa maana wewe. Ulivyo mzuri hivyo mdogo wangu. Kweli?
Mimi sijui. Akili zako ziko kisogoni. Shemeji, don't mind me need. Ndo nini? Afu sikia wewe, mimi sio shemeji yako, unanielewa? Shemu, kwa naomba tupe dakika moja. Yaani mimi ndivyo mzuri, nilitegemea ungepata mwanaume wa maana wa kukupa maisha, mimi dada yako nikaishi maisha ya kistarehe, lakini kwa hawa, kwa huu uchafu sidhani. Nakwambia kuja kujipa mzigo tu. Sasa samahani dada, mimi na ndugu wangu hapa tumelijadili hili swala lenu, na kwa kuwa ndugu wako amesema hiyo mimba ni ya kwetu sote, mimi mjukuu wa Clemence Mwanambu pamoja na mdogo wangu Ofinia hapa tumekubaliana kwamba tutailea hiyo mimba mpaka pale mdogo wako atakapojifungua, ndipo tutajua huyo mtoto ni wa nani.